Hii filamu nimewahi kuifanya kwa sababu imetoka sehemu ya pili. Nimeamua kuifanya tena kwa upya sehemu ya kwanza ili kila mmoja tuelewane vizuri, tusije tukachanganyana huko mbele. Sasa kulingana na hii filamu ya leo kutoka Indonesia, wanasema kwamba kila mtu duniani hapa ana Korean wake. Huu mzigo unaanza moja kwa moja ukionyesha msichana mmoja ambaye alikuwa anatapatapa katika shamba kubwa la mahindi akitetea maisha yake. Huyu binti anaitwa Sri ama Sita. Katika harakati za kutetea maisha yake akiwa amejeruhiwa vibaya, akawa amedondoka chini na kiumbe ambaye ni kivuli wake yeye mwenyewe akawa amefika hapo na kumshambulia. Sasa haya yote yametokana na nini? Karibu Swahili Maktaba, tuangazie vyema kisa hiki kiundani zaidi. Moja kwa moja tuanze katika shule ya kidini ambapo ni shule ya wadada. Katika bweni la wasichana tunamfahamu binti mmoja anaitwa Zahra ambaye anakurupuka kutoka katika usingizi mzito. Alikuwa amekumbwa na ndoto mbaya. Sasa katika hiki chumba anaishi Icha pamoja na Gens. Sasa simulizi zinasema kwamba huyu Zahra kwa hizi siku za hivi karibuni amekuwa akionekana kuwa na wasiwasi mkubwa sana na huzuni ndani ya moyo wake, lakini hajawahi kumwambia mtu yoyote kuhusiana na hali anayoipitia. Asubuhi wote baada ya kuwa wamejiandaa wakaenda katika hasara ya asubuhi, na hapa tunamfahamu mwalimu wao mpendwa sana anaitwa Umi. Ulipofika wasaa wa Zahra kusoma, kuna mwanafunzi mmoja akawa ameingia na simu. So simu siku hiyo kwa bahati mbaya iko imeita. Mwalimu Umi akawa amemkemea vibaya sana, wewe hili kosa ni mara ya 3 narudia, na hii ni hatari sana kwa roho yako. Sasa muda wao wanaendelea kukemeana, upande wa Zahra pamoja na marafiki zake wakiwa njiani kurudi bwenini, wakawa wamekutana na ustazi. Huyu ustazi anaitwa Jilani, yuko na mke wake anaitwa Hana. Huyu jamaa ndiye mkuu wa hii shule. Akawa amemtaka Zahra kwamba baada ya pilika zote anahitaji kuzungumza naye kwa siku ya leo. Kweli bana, binti baada ya kumaliza harakati zake akaenda moja kwa moja kwenda kuonana na ustazi Jilani. Sio jirani, ni Jilani. Alipofika hapo, kwa mujibu wa story zinasema kwamba huyu Jilani kwa sasa amekaimu kiti cha kuwa mkuu wa shule baada ya mkuu wa shule alikuwa anaitwa Mustopa ambaye ni baba mkwe wake. Sasa baada ya Zahra kuwa amefika hapo, Jilani alikuwa amemkabidhi msichana mwingine mgeni ambaye amefika hapo kwa ajili ya kujifunza. Akawa mtaka Zahra amsimamie kwa upendo wa hali ya juu. Huyu mgeni anaitwa Yolanda. Sasa huyu dada muone hivi na kasura kake kazuri, lakini kichwa chake hakina ngazi. Hakuna namna aina yoyote unaweza kumpanda kichwani huyu binti. Kwanza ni msichana jasiri kweli na mwenye misimamo mikali, pia hapendi kabisa kuamrishwa. Kwanza tu picha linaanza ni kwamba hakuwa anahitaji kabisa kufika katika hii shule, yani wameletwa hapa kwa nguvu, sio kupenda kwake. Basi binti ikabidi kumtembeza ili aone mazingira yote katika shule hii. Binti yeye yuko bize tu kuulizia kwani hii shule ina mageti mangapi, sio yeye ana mipango gani. Binti akamkaribisha kwa upendo mkubwa sana mpaka katika chumba ambacho watakuwa naishi na marafiki zake, akawa amewatambulisha wote vizuri kabisa. Baada ya hapo mwalimu Umi akawa ameingia hapo kwa ajili ya kumpa maelekezo. Yolanda anatakiwa kutii sheria na kufuata kila kitu kinachohitajika kufuatwa katika hii shule. Baada ya kusema hivyo akawa ameondoka. Wote wakuwa wanajiandaa katika purukushani ya kuwahi Sara. Kwa bahati mbaya Gens akawa amegonga begi la Yolanda na vitu vyake vikawa viondoka. Sasa wakati wanakusanya vile vitu wakiwa na wasiwasi wa kuona Yolanda ameingia na kisu katika shule hii, Yolanda akawa amekichukua ajali lolote, akasema kwamba hii ni kwa ajili ya usalama wangu. Sasa usiku wasichana wote wakawa wamehudhuria darasa la mwalimu mkuu. Siku hiyo jirani alikuwa na darasa, lakini ghafla familia moja ikawa imejitokeza hapo. Ni kutoka katika kijiji cha jirani huko, ikiwa inaomba msaada kutoka kwa ustazi Jirani. Kwa nini? Ni kwa sababu binti yao alikuwa amepagawa na viumbe wasiojulikana, wamemwingia binti yao. Anacheka huyu, anacheka ovyo kweli. Jirani akawa amefanya ibada ya kumtoa yule pepo, lakini katika purukushani pepo akawa ametoka na kumwingia mwanafunzi mwingine. Basi ustazi huyo ikabidi kupambana pia kuokoa maisha ya mwanafunzi wake. Sasa wakati wanafunzi wanarudi darasani, yani Yolanda, Zahra, Icha pamoja na G wakawa wanajadili kilichotokea. Yolanda anasema kwamba kuna kitu cha ajabu kabisa, kwa sababu ustazi Jilani hakutumia dua wala sara za kawaida za kidini kwa ajili ya kutoa yule pepo. Hili jambo linamfanya binti amtilie mashaka sana ustazi huyo. Zahra akamwambia kwamba usifikirie sana haya mambo, kwa sababu hilo jambo sio mara ya kwanza kutokea. Huyo ustazi amekuwa akifanya hivyo tangu mwalimu mkuu wa hii shule Mustopa kuondoka hapa. Yolanda ikabidi kuuliza, kwani huyo Mustopa yuko wapi siku hizi? Wakasema kwamba kwa sasa amekuwa na wafuasi wengi sana, hivyo hawezi kukaa eneo moja, anahitajika kutoa huduma kwa wananchi huko. Kwa hiyo yeye ameamua kujitenga na shule hii. Sasa usiku huo Zahra akiwa amelala akawa ameota ama amepata maono ya ajabu. Anaona anahangaishwa na kitu kisichoonekana. Palivyokucha binti anaonekana kuchoka kupita kiasi, na mara nyingi akiwa anapata maruerue usiku huwa anaamka anajikuta katika hali ya namna hii. Ana wasiwasi mkubwa, hana raha kabisa. Sasa alipotoka hapo kwenda kuswali pamoja na wenzake katika sala ya asubuhi, akili ya binti haikuwa sawa kabisa, kiasi kwamba wakati wengine wote wameswali
sujudu, na yeye kasujudu, anauchapa kidogo usingizi hapo hapo mpaka wanamwamsha. Walipomaliza wakienda darasani, salimia mwalimu, ni muda wa masomo. Jirani akawa amefika hapo, ni mkuu wa shule huyu, kumbuka alikuwa na kipindi siku hiyo. Jirani akawagawia karatasi wote, karatasi zinazozungumzia kuhusiana na kitu kinaitwa korini. Korini ni nini? Tayari nimekwisha kueleza kwamba huyu ni jini ama kiumbe ambaye mara nyingi hufanana kabisa na mwanadamu, ni kama nakala ama kopi ya binadamu. Sasa jirani anawaambia kuwa kila mmoja wenu anahitajika kufanya jaribio la kumuita korini wake ili ukutane nao. Sasa wanafunzi, hili jambo liko linawashangaza. Hii nini tena, inakuwaje tena? Ustazi akawaambia kwamba kujifunza mambo ya juu ya kiroho ni njia yetu ya kuondoa mantiki za kidunia, kwani maarifa ya ukweli yanahitaji muda na yana manufaa makubwa sana katika maisha yetu. Wanafunzi wanashangaa hili jambo kwa sababu hakuna mwalimu wa aina yoyote aliwahi kuwafundisha kuhusiana na hilo jambo. Yolanda akawa amehoji, ustazi, kwa hiyo nataka kutuambia kwamba tutanufaika baada ya kuwaita au korini au majini, si ndio? Ustazi akawa amemfuata kwa upole, akamwambia kwamba kama unaendelea kuuliza maswali ya mashaka, maana yake hauko tayari kujifunza, si ndio? Kama uko tayari kusoma ukiwa hapa, basi pokea maarifa ambayo unafundishwa na mwalimu wako. Yolanda ikabidi kukaa kimya tu. Mwalimu akatoa karatasi na kumpatia Zahra, karatasi inayotoa maelezo ya namna sahihi ya kufanya hiyo ibada ya kuita korini. Mahitaji yanayotajwa katika karatasi hiyo yanasema kwamba ni lazima mtu ama wanafunzi wakate nywele zao pamoja na kucha na waziambatanishe katika sanda wakiwa wameweka pamoja na chokaa ndani yake, lakini kabla ya kufanya hayo yote lazima wao wameoga kujitakasa, yani kutawadha. Sasa Zahra alipokuwa akisoma akaona kivuli cha jirani nyuma yake kinachofanana kabisa na yeye, hii ikionyesha kwamba pengine mwalimu wao jirani yeye tayari huenda amekwisha kuita korini wake, pengine ndiyo maana anataka wanafunzi wote wafanye hivyo hivyo. Sasa baada ya kipindi, Yolanda akiwa amekaa sehemu, anashangaa kuna wanafunzi fulani hivi wanamnyoshea kidole. Binti ni mtata huyu, moja kwa moja akawafuata, nyie ndio nini kusontana. Wanafunzi wanamwambia kwamba wewe umefanana sana na mmoja kati ya wanafunzi waliowahi kusoma katika shule hii, anaitwa Siri, mnafanana sana, mimi mbona simjui huyo Siri? Zahra ikabidi kuingilia. Yolanda ikabidi kuuliza huyo Siri ni nani? Akaelezwa kwamba aliwahi kuwa ni mwanafunzi katika shule hii, lakini alifukuzwa, na hakuna mwanafunzi wa aina yoyote ambaye anajua sababu ya yule binti kufukuzwa katika shule hii. Sasa wakiwa hapo, wakaja kugundua kwamba Incha hayupo pamoja nao, wakatoka kwenda kumtafuta. Binti yuko bize getini huko anazungumza na kiboyfriend chake fulani hivi, kimefika hapa, ni kimpenzi hiki, kinaongea naye kikiwa nje. Hili jambo ambalo pia lingeweza kufanya hatari sana kwa binti kukamatwa kulingana na sheria za hapa shuleni. Upande wa ustazi sasa, jirani, tuangazie maisha yake kidogo. Yuko na mke wake Hana, lakini hana raha kabisa na hii ndoa. Kwa nini? Ni kwa sababu hajaweza kupata mtoto na ustazi anahitaji mtoto. Sasa binti mara nyingi akikutana na mme wake ni kutafuta stori za kuongea na mme wake, yaani ogopa sana. Hii hali ni kama mtu ambaye amepewa rifti katika gari ambalo halina redio wala mziki, yaani wewe ndio unatakiwa kutengeneza stori, kuwapigisha stori mpaka ufike unakoenda. Sasa tuachane na familia ya ustazi, turudi moja kwa moja kwa wanafunzi. Sasa Yolanda kwenye kupitapita akawa amekutana na sungura fulani hivi, akawa amempenda. Kwenye kumchezea akamwona kama kuna mshikaji fulani hivi yuko eneo hili. Huyu ni mfanyakazi upande wa mabanda na magara yote ambayo yako nyuma ya hii shule. Kwenye kumwangalia vizuri akawa ameona yule mshikaji kama kabeba sungura. Hivyo Yolanda ikabidi kusogea kwenda kuchunguza ni nini kinachoendelea eneo hilo. Sasa akiwa hapo, Zahra kwa sababu alikuwa anamtafuta Yolanda akawa amempata hapo. Wote wakawa wameungana kuanza kuchunguza nini kinachoendelea nyuma ya shule hiyo. Baada ya kuchunguza vizuri, wakawa wamegundua siri ambazo zimefichwa nyuma ya hii shule. Baada ya kuchunguza vizuri, wakamuona ustazi wao ambaye ni mkuu wa shule hii akiwa anafanya ibada ya kishirikina, yani hii ibada iko nje ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kutazama vizuri, wanaona jamaa ni kama anatoa kafara ya sungura. Mara moja Yolanda akawa amechukua simu na kuanza kurekodi tukio zima. Sasa baada ya kuwa amerekodi, ikabidi kutoka hapo kwa kujificha na kurudi bwenini. Baada ya wao kutoka, tunaonyeshwa kwamba kuna siri nyingine ambayo wao hawakuigundua wala hawakujua kabisa eneo hili la gara, ambapo kama unakumbuka yule mdada wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Siri mwanzoni mwa hii filamu alionekana akiwa anafukuzwa na pepo katika mashamba, yuko eneo hili na kafungiwa hapa, na wanafunzi wote wanajua kwamba huyu mwanafunzi alishafukuzwa shule, hayupo kabisa, lakini kumbe kafichwa huku, kakaa kama mfugo. Na muda huo tunamwona yule mfanyakazi mandevu kafika hapo na kumpelekea binti chakula ili ale. Lakini pia hapa tunaonyeshwa kwamba yule ustazi jirani tayari amekwisha kuita yule jini ama kivuli wa huyu binti Siri, na yuko pembeni hapa. Binti alikuwa hajamuona kabisa. Sasa kurudi bwenini bana, wala wasichana baada ya kufika tu wakawakuta wengine wote wanafunga nywele zao pamoja na kucha kwenye vitambaa vyeupe, zile sanda kama walivyoagiza
ameagizwa. Yolanda alipoingia hapo mara moja akaanza kuambia watu waache kufanya vitu hivyo, akaanza kuvitupa chini, akawa anawaambia kwamba kuna jambo sio la kawaida kabisa linaendelea katika shule hii. Akawaelezea sana watu hawaelewi, ikabidi kuwaonesha ile video aliyoirekodi ikimuonesha ustazi akiwa anafanya ibada ya kishirikina. Wasichana wote wako wamejawa na hofu, wakahisi kabisa pengine jambo hilo linaweza kuwaweka hatarini. Sasa baada ya kudiscuss kwa muda mrefu, wakamtuma Zara kama chambo ili aende kazungumze na ustazi jirani na kumweleza kila kitu kinachoendelea. Binti akawa amekaza moyo, akiwa na kitete, akafunga safari kwenda kumuona ama kumkabili ustazi. Akiwa njiani, Yolanda yuko pembeni anamtazama tu binti kama ataenda ama la, lakini binti kwa sababu ya hofu akarudia njiani ya kwenda kuonana na ustazi. Akarudi kwa wenzake na kuanza kuambia kwamba hili jambo halihitaji mazungumzo kabisa, bali ni kukubaliana tu, inabidi tutekeleze tulichoambiwa. Akawahamasisha wenzake wote wafanye kama jinsi ambavyo ustazi amewaagiza kufanya. Sasa akawasihi sana kwa maneno mengi. Yolanda ikabidi kukaa kimya tu, anajua kabisa kwamba Zahra hajafika sehemu alikokuwa ameagizwa. Basi wanafunzi wengine wote wakaanza kukusanya vitu vyao vyote kama jinsi ambavyo waliombwa. Yolanda akaenda kumkabili Zahra kwamba kwa nini unadanganya watu na unajua kabisa wazi wewe hujaenda ulikoagizwa. Zahra hakulijibu hili swali moja kwa moja, akalikwepa, akaomba apewe nafasi ya kukusanya vitu vyote kama jinsi ambavyo ameagizwa na ustazi. Basi Yolanda hakuwa na namna, naye akaomba vifaa ili akakate na vya kwake ili aunganishe pamoja vipelekwe kwa pamoja. Baadaye kweli ibada ikaanza, na wakati huo ni wakati fulani baridi kamvua kananyesha, wasichana wote wakiwa wamesimama nje wananyeshewa mvua. Ibada ikaanza mara moja, kila msichana akawa na kabidhi rasmi kile kifurushi. Watu wote wako wamekusanya vile vifurushi. Maana ya kitendo hicho ilikuwa wazi kwamba vifurushi vyote vilikuwa vimeunganishwa, kila msichana na korini wake, yaani jini wake ama kivuli. Baada ya ibada, Yolanda ana uhakika kabisa hilo jambo walilolifanya sio jambo la kawaida, lazima kuna kitu kitatokea, na akawa amemwambia kwamba Zahra, lolote litakalotokea ni lazima washikamane, wapambane bila uoga. Basi Zahra akawa amekubali jambo hilo, watafanya hivyo wakiwa pamoja. Basi tuhame kidogo twende kwa mke wa ustazi, mwanamama Hana. Baada ya radi kupiga, baridi imemnyosha, binti akawa ameamka. Katika kuchunguza katika draw za mume wake, akagundua kwamba kuna kifurushi kimoja ambacho kilikuwa kimeandikwa jina lake. Hili jambo lilikuwa limemtia hofu sana binti. Mara moja akatambua kwamba mume wake atakuwa amemuita jini ama kivuli chake, yani korini wake, bila ruhusa yake. Kwa hasira, Hana akawa ametoka hapo kwenda kumkabili mume wake, akamkuta ameketi nje huku mvua ikiwa inanyesha, lakini ghafla akawa ametoweka tena hapo. Binti akawa ametambua kwamba yule hakuwa mume wake halisi, bali alikuwa ni kurini wa mume wake. Akiwa hapo bado yuko juu, mume wake ghafla akawa amefika hapo. Mbona uko hapa? Mimi nilijua umepumzika. Unafanya nini usiku huu huko nje? Unatafuta nini? Mke wake akamgeuzia maneno. Kwa nini unatunza hivi vifurushi kwenye draw yako? Hivi vifurushi vyote ni vya kazi gani? Mwanamume akawa amemnyang'anya kile kifurushi na kumwambia kwamba hii sio biashara yako kabisa na usijihusishe kwa lolote katika hili. Sasa huyu binti Ana ni mtoto wa mkuu wa hii shule kabla ya huyu jamaa. Binti akampata mume wake na kumwambia kwamba laiti kama baba yangu angekuwa hapa, asingeruhusu hata siku moja kufundisha ama hata kuruhusu hili jambo ambalo wewe unahitaji kulifanya katika hii shule. Linaweza kuwa ni jambo la hatari. Lakini ustazi akamwambia kwamba kwa dharau, na akiwa anacheka akimwambia kwamba Mustopa, yani baba yako hakuwa kitu chochote, bali alikuwa ni kichekesho tu. Hapa ni wazi tunajua kwamba dhamira ya huyu ustazi Jilani ilikuwa ni dhamira ovu, wala sio kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Huyu jamaa ukimwona kwa nje sare iko nyingi sana, lakini ndani kachawi. Mambo ya Mungu sio pigo zake kabisa, ni vile tu basi. Akawa mkali kweli mwanaume, akamkaribia mwanamke. Binti kabidi kutulia tu, hakuna namna, akakaa kimya. Upande wa bwenini sasa, Zahra akiwa anasafisha meno mbele ya kioo, ghafla anaona kama mbona mimi wa kwenye kioo haendani na mimi, yani taswira yake kwenye kioo inaenda kinyume na matendo yake. Binti akawa ameingiwa na hofu. Wakati huo Incha akawa ameonekana hapo na akawa amezungumza naye. Yeye binti akawa ametoka hapo na kurudi bwenini. Baada ya kufika huko, anamuona Incha halisi yupo ndani, kalala katulia, yani yuko fofofu. Akajua kabisa yule ambaye tumekutana naye bafuni hakuwa Incha halisi. Zahra akawa amechoka, akakaa kitandani anatafakari nini kinachoendelea. Mara akaona majini wa kila aina makusudi kabisa. Sasa usiku huo na kibaridi, mwanadada Yolanda akawa ametoka nje, ana stress zake tu. Huyu binti anapuliza mimoshi kama dragon vile. Kakaa hapa, mara akaona kama kuna msichana fulani hivi anaenda moja kwa moja kwenye ofisi ya jirani. Usiku wa manane, huyu mwanamke anaenda kufanya nini? Binti mara moja akageuka kuwa Shirawadu Pro Max, akachukua simu na kuanza kurekodi kila kitu. Moja kwa moja akatoka hapo akaenda kwa Zahra na kumuonesha. Sasa binti baada ya kuona haya yote, Zahra akawa ameingiwa na mshtuko mkubwa sana, nikana kwamba kuna jambo yeye mwenyewe analijua kuhusiana na nini kinachoendelea katika shule hii, lakini ameamua kumeza pini. Yolanda akasema kwamba wewe ni muoga na naona utanifirisha katika hili. Kama ndivyo, mimi mwenyewe ndiye nitakayeifanya hii kazi, na kwa sababu simu haziruhusiwi na polisi hawawezi kabisa kutuelewa sisi. Sasa mabinti wanaendelea kuzungumza, wanaangalia
namna sahihi ya wao kujikomboa katika hili. Wanahisi kabisa wako kwenye janga zito. Mashaka ni kwamba pengine jirani alikuwa akiwatumikisha kimwili wanafunzi wa kike katika shule hii. Sasa namna sahihi ya kufichua nini kinachoendelea katika shule hii ni kutekeleza ama kufikisha ushahidi sehemu husika. Lakini wana ushahidi gani? Zahra pamoja na Yolanda wakawa wamekusanyana, wakaenda moja kwa moja katika ofisi ya jirani. Zahra yeye akabaki nje kulinda. Wakati huo Yolanda yeye akawa ameingia ndani kwenda kusaka ushahidi zaidi. Binti Zahra akiwa nje, si akaona jini eneo hilo. Baada ya kulitazama vizuri, akagundua kwamba yule alikuwa ni Siri aliyefukuzwa katika shule hiyo. Wao wanaamini hivyo. Hivyo binti alikuwa ametoka hapo kwenda kulifuata lile jini. Muda aliyotoka tu Yolanda akiwa ndani, mara mwalimu wake Umi akawa amefika hapo ndani. Akakagua akawa amechukua kitabu fulani hivi. Yolanda akataka kutumia nafasi hiyo ku escape from Sobibo, lakini wapi, yule mwalimu Umi akawa amemuona, akamuita Yolanda. Sasa kwenye kujitetea binti, si akaanza kusema kwamba alikuwa amekuja hapa kutafuta kitu fulani, na akasema kwamba jirani kuna mambo mengine ambayo anayatekeleza yako kinyume na sheria. Akamweleza mwalimu kila kitu, japo sio vyote, lakini Umi ni kama anazipangua hizi hoja kwa juu juu tu. Zahra akawa amefika hapo kuongeza nguvu, akamwambia kwamba ustazi jirani anawatumikisha kimwili wasichana katika shule hii. Sasa baada ya kusema hili neno, mwalimu Umi akawa amekaa kimya bila kusema neno lolote. Ni kama alikuwa anajua kuna jambo linaendelea katika shule hii, lakini hakuwahi kufanya kitu chochote ama hakuwahi hata kuchukua hatua yoyote, kwa sababu aliminywa na hofu ya imani za kidini zaidi. Yolanda akaeleza kwamba ushahidi wote ninao kwenye simu. Umi akawa amechukua ile simu bila kusema neno lolote, akawa ametoka hapo na kurudi bwenini. Zahra ikabidi kumwelezea Yolanda kuwa nilitoka hapa, nisamee, nilimuona jini, yani Corinne wa City. Sasa hapa maelewano kidogo yakawa yameyumba. Maelewano ni zero, kwa sababu Yolanda anachokiamini ni kwamba alikuwa amempa kazi Zahra akae nje ili amlinde, yeye aende ndani kutafuta ushahidi, alafu anatoka kakamatwa ndani, Zahra hayupo eneo la tukio. Sasa Yolanda si akawa amemuuliza, kama ulimuona Siri akiwa hapa, yani umeona Corinne ya Siri akiwa hapa, kivipi jini lake lionekane huku wakati nyinyi mlisema kwamba Siri amefukuzwa hapa shuleni? Hii iko vipi? Sasa binti Yolanda akawa na hasira sana, yani mimi nimekuacha nje ukai kama mlinzi, alafu leo natoka nimekamatwa huko ndani, unaanza kuleta stori za kwamba uliona jini ya Siri. Akawa ametoka hapo kwa hasira. Baada ya muda ustazi jirani akamuita Zahra ofisini kwake. Kwanza akampongeza sana kwa kuwakusanya wenzake wote na kutekeleza zoezi ambalo yeye alikuwa anahitaji watekeleze. Akawa anamsifia sana binti, lakini huyu ustazi ni mshenzi. Ni kwa sababu namna ambavyo alikuwa anamtouch huyu binti ni kwa namna fulani hivi, haruhusiwi kufanya hichi kitu. Binti akiwa na wasiwasi mkubwa, kijasho cha uoga kinamtoka, machozi yanamtiririka. Lakini safari hii kabla jirani hajafanya kitu chochote, binti akawa amekimbia kwa hofu. Lakini njiani akawa amekutana na msichana fulani hivi. Baada ya kumtazama vizuri, huyu msichana akawa ameonekana kuwa alikuwa amepagawa, ambaye yeye tayari anaelekea uelekeo wa ofisi ya jirani, yani bila kujali lolote. Binti akiwa hapo na hofu akatambua kabisa huyu jirani aliwadanganya kufanya ibada ya kuwaita wale Corinne, wale majini wa kila mmoja mwanafunzi katika shule hii. Zahra aliporudi nyumbani, Incha akawa amemweleza kwamba hata yeye pia ni mhanga wa kutapeliwa kimabavu na ustazi huyo. Wakaanza kueleza namna ambavyo wote wamekuwa wamepitia visanga vya design hiyo hiyo, kila mmoja ana jambo lake. Sasa watu wote wakuwa na majonzi makubwa sana, ni kubembelezana tu hapa. Mara Games akawa ameingia hapo ndani, akakuta watu ni kupandisha makamasi tu. Mambo ji, usijali sana, amna jambo lolote. Baadaye watu walivyolala usiku wa manane, Incha akawa ameamka na kuelekea chooni. Ghafla akaona kama kuna jini eneo hilo liko limeonekana mbele yake, liko limemwingilia na kumiliki mwili wake. Baada ya binti kuwa amepagawa, Incha akachukua kisu cha Yolanda na kutoka nje ya bweni. Muda mfupi baadaye, Zahra akawa ameamka baada ya kugundua kwamba Incha hayupo hapo. Akaanza kumtafuta. Kwenye kumtafuta akasikia sauti fulani hivi kama ambayo mara nyingi Ustazi Jalan amekuwa akiitumia kwa ajili ya kufanya dua zake. Moja kwa moja akawa amesogea eneo hilo, akaanza kufuatilia sauti hiyo mpaka akafika katika ofisi ya Ustazi Jilani, na baada ya kutazama vizuri akamwona rafiki yake akiwa katika hali ya kupagawa na jini, na wakiwa hapo akiwa na Jilani wanajiandaa kwa ajili ya kilimo mdodoko. Zahra akawa ameogopa sana baada ya kugundua jambo linalokwenda kutokea kwa rafiki yake. Binti baada ya kushuhudia kila kitu Ustazi anachokifanya aliogopa sana na akawa amekimbia kutoka eneo hilo. Wakati huo huo, Yolanda akawa ameamka baada ya kusikia kama kuna makelele, kama kuna mtu analia eneo hilo. Alipotoka nje akakuta wanafunzi kibao eneo hilo. Alipokagua vizuri akamuona Gens akiwa analia kwa uchungu, yana na maombolezo makubwa kama kafiwa. Binti baada ya kufika hapo, Yolanda anajaribu kumuuliza kuna shida gani. Binti mara moja akawa amenyanyuka na kisu. Hichi kisu ni cha Yolanda. Hii inaonyesha wazi kwamba Incha baada ya kuwa amekichukua kile kisu alikwenda kumuua paka huyo wa Gens kwa makusudi kabisa. Sasa binti Gens anaamini kwamba Yolanda ndiye aliyemuua paka wake. Hamna mahala popote anaweza kukuelewa, yani ni msiba mkubwa kabisa. Wakazozana kwa hasira. Binti
Binti akamwambia kwa hasira kwamba ninakuchukia Yolanda, wewe ndiye uliyemuua paka wangu. Zahra ikabidi kuingilia kati jambo hilo kuwasuluhisha, akijua wazi kwamba Yolanda hana kosa lolote. Sasa wakiwa hapo, mara binti Incha akawa amefika hapo, kapagawa na mapepo, amefika hapa anacheka cheka tu, na kila mtu eneo hilo akiwa ameingiwa na hofu kubwa sana. Kesho yake mkuu wa shule hiyo Jilani akawa muamuru wote wasujudu mbele yake, ikiwa kama adhabu kwa wasichana wote eneo hilo. Akawalazimisha wote kupiga magoti mbele yake. Wote wakawa wamepiga magoti wakiwa katika udhibiti wa kishetani, lakini mwanadada Incha akiwa bado kapagawa pepo ndani yake, anamwambia Jilani kwamba wewe ni kama mimi, kwa nini mimi nikusujudie wewe? Wote tumetoka Jehanamu, kwa nini mimi nisujudu mbele yako? Jilani akamwambia kwamba mimi ndiye niliyekuleta katika ulimwengu huu kukutoa huko ulikotoka, ni lazima unitii mimi ndiye mkubwa wako. Muda huo mwalimu Umi akawa amefika hapo kujaribu kumsihi Jilani ili aache mara moja jambo hilo, lakini Jilani akawa amemwambia kwamba kaa mbali na biashara yangu, usiingilie kabisa, hii biashara haikuhusu. Moja kwa moja Umi alipotoka hapo akaenda moja kwa moja kujaribu kumtafuta mke wa Jilani ili kumwelezea kinachoendelea, lakini baada ya kufika hapo alibisha sana katika nyumba hiyo bila kufanyikiwa kujibiwa. Hana haonekani eneo hilo kwa sababu Jilani tayari alikuwa amekwisha kumfungia mke wake pamoja na siri kwenye gara la nyuma ya shule hiyo. Baada ya huyu mwanamke kushindwa kumuona Hana, Umi akajaribu sana kumpigia aliyekuwa mkuu wa shule hiyo, lakini simu hazitoki, hakuna mawasiliano aina yote. Hivyo ikabidi kujitenga na kuanza kusali kwa ajili ya wasichana wote ili kupata msaada pekee ambao wao wanaweza kukimbilia ni Mwenyezi Mungu pekee. Umi aliomba mchana kutwa. Usiku huo roho ya mzee Mustopa akawa ametokea hapo na akawa amempa nguvu Umi na kusali kwa pamoja ili kupambana kuondoa giza katika shule hii. Wakati huo sasa Yolanda, Incha pamoja na Zahra pamoja na Getsi wote wapo katika chumba wanaendelea kuzungumza. Getsi bado anamlaumu Yolanda kwa mauaji ya paka wake, yaani binti ana matanga kabisa, ni kilio mwamwi. Yolanda akachoka kujitetea, kakaa kimya tu anatazama. Baadaye alivyoona kama kilio kimezidi, ikabidi aingilie kati na kuambia kwamba usihisi kama wewe una huzuni sana kuliko wengine wote, hata mimi pia nimewahi kupoteza mtu ambaye nilimpenda sana. Binti anasema kwamba aliwahi kumpoteza mpenzi wake, alimpoteza mpenzi wake na alikuwa akimhitaji sana katika maisha yake. Hilo jambo lilimfanya hata binti kutamani kujiua, na mara kadhaa amekwisha kufanya majaribio ya kujiua lakini imeshindikana. Binti akawasimulia yote aliyoyapitia, akawa amemwomba msamaha Getsi kwamba haikuwa kusudio lake wala yeye hajui chochote kuhusiana na paka wake. Muda huo mara yale majini tena akawa amempanda mwanadada Incha akaanza kucheka kwa sauti ya kishetani, kisha akajaribu kujiua. Wakapambana kumzuia, wakawa wamemfunga kitandani kwa kamba ili atulie hapo asiendelee kujizuru. Zahra pamoja na Yolanda wakawa wametoka hapo kwenda kutafuta msaada kwa mwalimu Umi. Wakiwa katika harakati zao wakakutana na mabinti wawili eneo hilo, lakini baada ya radi kupiga wakawa wametambua kwamba wale walikuwa wasio wanafunzi wenzao bali walikuwa ni majini. Mara moja wale majini wakaanza kuwashambulia, wakachukua maumbo yao, yani sura zao wenyewe. Jini lililokuwa limemshikilia Zahra, yani hapo unaambiwa kwamba utaki utaenda, utaki utaenda tu. Yolanda akawa amefanikiwa kuchoropoka moja kwa moja hapo ili kutetea maisha yake. Sasa turudi kidogo kwa yule dada yetu ambaye amefiwa na nyau Gent, ambaye alikuwa ameachiwa jukumu la kumtazama Incha akiwa kitandani pale wamemfunga na kamba. Sasa binti kitandani, Incha hayupo, haonekani kabisa katika hicho chumba. Bana ghafla Incha akawa ameonekana mbele yake, akamsalimia vizuri kabisa. Amekaa mkao wa buibui anacheka. Huyo akawa amepinduka na kumsogelea binti Gent chini chali, akawa amezimia. Wakati huo sasa upande wa Yolanda, baada ya purukushani, moja kwa moja akawa ameingia katika ofisi ya Jilani ili kwenda kutafuta kitabu cha uchawi kinachoweza kuwafukuza wale majini ambao wameitwa kwa makusudi kabisa eneo hilo. Dawa ya moto ni moto. Bahati nzuri kweli akawa amefanikiwa kukipata kile kitabu na akawa amesoma hapo na akawa ameamua kuchana ama kularua kurasa kadhaa kutoka katika kile kitabu na akawa ametoka hapo chap akaenda kujificha baada ya kusikia kama Jilani karudi katika ofisi yake. Sasa binti akawa amejificha, akamwona Incha ambaye bado amemilikiwa na pepo kafika katika hiyo ofisi. Katika maficho yake akawa ameshuhudia kitu cha kutisha zaidi, maana Ustazi Jilani akawa amemwamuru mwanadada Incha ajinyonge mwenyewe na Incha akatii jambo hilo na kufa pale pale. Baada ya mauaji hayo, Jilani akawa ameondoka kutoka eneo hilo. Yolanda akawa amebaki kulia kwa uchungu katika mwili wake, lakini ghafla jini lake yeye mwenyewe lilikuwa limetokea hapo, yani kivuli cha Yolanda mwenyewe kiko kimeonekana hapo, kiko kimemvamia na kisu. Yolanda ikabidi kupambana kwa ujasiri ili kutoka eneo hilo. Wakati huo upande wa Zahra akiwa na
mwalimu wake Umi akawa amemweleza kila kitu kinachoendelea katika shule hii, kwamba ustazi amekuwa akiwatumikisha kwenye kilimo mdondoko bila wao kutaka. Yeye pamoja na wanafunzi wengi sana katika shule hii wamekuwa wamekumbwa na dhahma kama hiyo. Binti analia, anashindwa hata namna ya kuelezea vizuri. Akakiri wazi kwamba anaogopa sana, anawaza namna sahihi ya kuzuia hili jambo lisiendelee tena kutokea katika shule hii. Tuhame kidogo, turudi kwa binti ambaye amefiwa na nyau wake. Baada ya kuwa amezinduka akiwa na hofu, akaanza kutembea tembea, anasikia kuna makelele kibao eneo hili. Baada ya kusogea eneo hilo, akaona kuna kiumbe kimoja anajilia msosi kwa kufuja. Baada ya kutazama vizuri, akagundua kwamba kile kiumbe kilikuwa kinamla paka wake. Sasa hili jambo likamfanya binti aanze tena kulia, yani kilio kikaanza upya. Yani huyu binti nyinyi ni kama kafiwa mme. Sasa tukiachana na binti na nyau wake, upande wa wanafunzi wengine wale wasichana katika mabweni, kila mmoja wale majini wakaanza kuwashambulia, kila mmoja kwa wakati wake, purukushani za kutosha eneo hilo. Umi baada ya kufika hapo akiwa na maji ya baraka, akiwa pamoja na Zahra, wakaanza kupambana kuwasaidia mmoja mmoja. Zahra akawa amemwomba Umi kwamba aende akawatafute marafiki zake, kwa sababu hawaoni kati yao wote waliopagawa katika eneo hilo, hawaoni kabisa marafiki zake. Akawa amekutana na Geds akiwa analia baada ya kuona paka wake ameliwa kikatili mbele ya macho yake. Yani hili binti lialia kaa jinga. Haya basi, wakatoka hapo kwenda mbio kwenda kumtafuta Yoranda, ambaye huko anapurukushani kweli kweli, kwa sababu kile kivuli ambacho kinamwandama Yoranda, kivuli chake yeye mwenyewe kinakata hewa na majeraha yanatokea katika mwili wa Yoranda. Binti akajitahidi sana kupambana wakati kile kiumbe kinataka kumuua kabisa. Kwa bahati nzuri, mwalimu Umi pamoja na Zahra wakawa wamefika hapo kwa wakati, wakamsaidia. Wote ikabidi kukusanyika msikitini, na wakiwa hapo ukumbuke kwamba wana msiba wa Incha. Ghafla mlango wa msikitini uko umefunguka kimaajabu tu. Wanafunzi Umi Tiche ikabidi kunyanyuka hapo kwenda kufungua ule mlango. Watu wote wanahofu eneo hili. Wakiwa hapo, mwili wa Incha uko umefunuliwa kwa nguvu za ajabu tu. Hivyo Zahra ikabidi kumfunika binti chapu. Baada ya kushauriana kidogo, ikabidi kumsafisha binti, kwa sababu walikuwa hawajamuogesha kabisa. Zahra akawa ametoka hapo akiwa na huzuni kubwa, hawezi hata kuangalia mwili wa marehemu Incha kwa sababu alikuwa ni rafiki wake wa karibu sana. Akawa ametoka hapo kaenda bafuni kujiosha uso kidogo ili akae sawa, lakini kwenye kioo akaona picha ya kumbukumbu wakati Jilani, yani ustazi wake, akiwa anamshawishi binti ili ampatie shamba ili mshikaji ajirimie kilimo mdondoko eneo hilo, na binti kiukweli ni alitoa. Sasa binti akiwa hapo akiwa na huzuni ya mambo yaliyomkuta katika shule hii, ghafla jini la Jilani lilikuwa limetokea hapo, likamuuliza kwamba unataka kufaulu kwa ushindi mnono, mbona unaogopa Zahra? Hapana, usinisogelee, nitakuua. Zahra akawa amelishambulia ile jini na jini lilikuwa limetoweka. Ghafla lilikuwa limetokea tena pembeni. Unadhani unaweza kunishambulia binti kwa namna hiyo? Binti akawa ameweka kile kioo kwenye shingo yake akimwambia kwamba ukinisogelea tu ninajikata shwa. Jini yule akawa ametoweka hapo huku akiwa anacheka kwa dharau. Yoranda akawa ameingia bafuni hapo na kumsaidia rafiki yake na akawa amemfariji sana. Wote kwa pamoja wakaamua kwamba ni lazima wamkomeshe Jilani kabla mambo hayajaharibika zaidi. Muda huo wao wanapanga, kumbe kulikuwa kuna pepo moja kaka hapo anawachora tu. Wakatoka hapo moja kwa moja mbio kwenda kumkabili Jilani uso kwa uso. Wakiwa huko, Jilani alikuwa bize na ibada zake za kishetani, na muda huo kiukweli mshikaji alikuwa na kusudi la kukusanya nguvu zote za wale wanafunzi, korini zao zote, yani vivuli vyao vyote avitumie katika nguvu zake za kichawi. Wote katika shule hiyo wanatakiwa kuwa chini yake. Kweli mabinti upande wa pili wakiwa na mwalimu wao Umi wanaswali kwa pamoja, lakini ghafla mmoja baada ya mwingine wakaanza kupagawa. Umi pamoja na Gets ikabidi kuendelea kusali ili kuwasaidia mmoja baada ya mwingine, ni kuwamwagia maji tu matakatifu ili warudi katika hali yao ya kawaida. Upande wa Zahra pamoja na Yoranda wakaenda moja kwa moja kwenda kumtafuta Jilani. Wakamkuta yule mtumishi ambaye mara nyingi huwa anahudumu katika vibanda hivi huko nyuma ya shule. Wakamwona amembebelea mzee Kai Mustafa akiwa hajitambui, ni kana kwamba amekufa. Ikabidi kuendelea kuchunguza. Wakawapata Siri pamoja na Hana waliokuwa wamefungiwa katika sehemu moja ya siri eneo hili, wakawa wamewasaidia na kutoka hapo. Lakini ghafla Korini wa Siri akawa amemwingia tena binti Siri. Ukumbuke Yoranda alichana kurasa kutoka katika kile kitabu maalum kwa ajili ya kuzuia ama kupambana na majini wabaya kama Korini. Binti mara moja akaanza kuisoma ile dua, na ile dua ikawa imefanya kazi. Jini ilikuwa limemtoka binti mwilini mwake, hii ikionyesha kwamba kuna njia ya kuwaokoa wasichana wote katika eneo hili kupitia dua hiyo. Mbio moja kwa moja ni kurudi msikitini kwa wenzao. Baada ya kufika msikitini, baada ya kujadili kwa muda mrefu, ikabidi wakubaliane kwamba inabidi kutoka hapo kwa sababu sio salama kwao tena, inabidi kujitetea, watoke hapo. Na wakawa maidiana kwamba inabidi wakae kwa pamoja, watoke eneo hilo. Sasa wakiwa nje tu wakawa wamekutana mbele yao jini ama kivuli cha Jilani,
yeye yuko mbele hapo, yuko Wambuzi. Akawaambia kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutoka eneo hili akiwa hai. Umi akawa amejitosa mbele yao, mimi sikuogopi na hatukuogopi wewe, sio Mwenyezi Mungu, tunamwogopa Mwenyezi Mungu pekee. Kwa nguvu za imani yao wakaanza kuomba kwa pamoja. Kweli mambo yakawa yametiki, jirani akawa amezoofika. Wakati huo roho ya Mustafa ikawa imetokea hapo, yule mkuu wa shule akawa ametokea hapo na akawa ameungana nao katika sala hiyo. Umi akawa amemwomba Zahra awatoe wengine wote eneo hilo, awapeleke sehemu salama. Yeye akabaki hapo pamoja na roho ya Mustafa, wakawa wanaendelea kusali. Yule jini ama kivuli cha jirani akawa amejikuta yuko mtukati. Umi na Mustafa wakaendelea kusali hadi ambapo yule pepo akawa amegeuka majivu, jini akawa amegeuka yeyu akawa ametoweka hapo. Lakini ghafla jirani mwenyewe akawa ametokea hapo na kumdunga kisu Umi, na mwalimu Umi akawa ameanguka chini akiwa hoi. Kisha mara moja yule jamaa akaanza kusema maneno yake ya kishetani, maneno ya kichawi. Kupitia uchawi wake Korini wote wakawa wamerudi upya na nguvu zao zikawa kubwa deadly, na wakawa wamewavamia wale wanafunzi wengine baada. Kwa sekunde chache wasichana wote wakawa wamepagawa. Hana pekee ndiye alikuwa amebaki akiwa katika akili timamu, wengine wote wameshikiliwa na mapepo. Sasa Hana akamwendea mume wake, mwanzoni akamkumbatia kama mke, lakini ghafla akawa amemshika kwa kamba na kumkaba ili kujaribu kumwangamiza huyu mshikaji. Lakini mshikaji kwa bahati mbaya akawa amemzidi nguvu na akawa amemkamata yeye badala yake. Sasa upande wa Yoranda akawa amefanikiwa kujinasua kwa jini lake baada ya kusoma dua maalum kutoka katika kile kipande cha karatasi, na akawa amekimbia moja kwa moja kwenda kumsaidia Hana. Jilani akaanza kumkabili yeye. Kwa bahati mbaya kwenye pukushani akawa amedungwa kisu. Yoranda akawa ameanguka chini yuko hoi. Zahra pia akawa amefanikiwa kujiokoa kutoka katika mikono ya pepo baada ya kuwa ametumia kile kipande cha karatasi ya dua maalum kuisoma na ikatiki, akiwa ameshika kisu katika purukushani. Moja kwa moja akawa amemchinja jirani shingoni, akamwambia kuwa kwa sasa mimi sikuogopi tena, kisha akaamua kumtupa mtoni. Papo hapo nguvu zote za giza eneo hili zilikuwa zimetoweka moja baada ya nyingine. Zahra akawa amekimbia moja kwa moja kwenda kumsaidia Yoranda rafiki yake akiwa hoi. Yoranda akamsifu sana na kumshukuru kuwa rafiki bora sana kwake tangu amefika katika shule hii, na ndiye aliyempokea na kumpenda kwa upendo wa dhati bila kujali mapungufu yake. Yoranda akawa amekufa mikononi mwa Zahra. Zahra akiwa katika maumivu makali, amewapoteza marafiki zake wote wawili ambao walikuwa ni marafiki wake wa karibu sana. Alianza Icha na sasa Yoranda. Siku iliyofuata wasichana wote wakakusanyika, wakaamua kuchoma vile vifurushi vyao vyote vya Korini ili kutokomeza ile laana. Ndani ya mioyo yao wasichana wote walitambua kwamba kufanya hivyo kutaondoa yale majini yote waliokuwa wameita wao. Kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Majini mengine bado yaliendelea kubaki duniani hapa, na moja kati ya majini yaliokuwa yamebaki ni jini la Yoranda, bado lilikuwa linaishi, japo ndani ya mioyo yao wasichana wote walitambua kwamba wameondokana na hofu ya ustazi Jilani. Kwa sasa mkuu wa shule hii, mkuu ambaye alikuwa ni mnafiki kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ili kutokomeza moja kwa moja majini haya katika ulimwengu huu kunahitajika kufanyika njia nyingine zaidi, njia ya kipekee. Tafadhali usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Karibu Swahili Maktaba, chimbo la wajanja.